ومن جزر القلعة. إن الله تكمله يأمركم ومامشون أن تؤدوا الأمانات نتكلذ ذي أمانة إلى آلية ذوينيزو ما لي أمانة ونوني إيرجز دين أمانة أو يمدو نوني إيرجز إنو شوان ورمي أشرجز وإذا حكمتم يكنا من مزاو بين الناس بين وانو أن تاكموا من حيث لي يوم نمزي ساو شوانو نمزا بقوا يشليوا وإيدي Bambu ya wangu ajabu. Yudwa bambu ndinwa njeni mwishiliani. Halilemzi matakaka ajabu. Ya shilemzi mabasi. Ambeheli fulani anele za tselewa. Ya baba aze mongozi isa. Kwelewa jirani jadungu wa bambu mimi. Ya utuelewa mzi mabasi. Lazima welewa woi. Welewe. No. Inna Allah kika mnezimu. Nia ni maa ya aithu kumbi. Kairi. Jelezo jema mnyezi msoya. Niyama. Ya. Luwema wa mnyezi. Lejelezo mnyezi mwamika wa nilo. Inna Allah kika mnyezi mkana. Kajara mzika samia. Niyewe shia basuira niyewa. Lekea lima la niyama. Niyama ma ya aifu kum. Ha. Luwema wa hima elezo. Ika mnyezi mwamika. Yomu na suhini. Na mfanya jawa na mfanya jawa. Eza mbavano na zi. Mwazileza ama na zawandu. Sika jeziwa. Eza vili. Ekanga mna mzawa wandu. Mwana mze. Awadilifu ndao, kuna ushu ndo kufanya, mpaka wewe, ujua. Shawa nguwa hiliwa ugidi ya wata. Wanambaba mzi mtazumzi. Hawambaba mzi mwazazumu tafauti. Washinana wa shiunga. Ujamba uwa fanya sulu. Kujawane shiunga. Wekuje metera he shiunga. Kutujua shidumzi waje. Kutujua miriamane ilo arma shiunga yomi ngabi. Ranzila vani, ranzimi embe, ranzimi nasu. Lelo parabunji lio cheki parasuma. Oka nase wakati wangwa. Na wende mwishiliana. Wenge, tiari ambe kame embe rengo panduwa juu. Ena rengo panduwa mbatu. Ande na trefa seheli. O panduwa juu nde mana pia, ranzimo, go ranzila vani, ranzija. Unu. Yo la gilagi na sijidi ne. Zidu so zileka huo, baishe bada maa kumeka sina tama. Mana vana wabiwa la gilagi mekuba niyangi ya heka nzabuku mbaganji. Nizo pia, lazima wende razi wa shuhudi ya shilaini. Heka ushishuhudia, isa hila, hiliu tuwa, hakumulia. Inna Allah hakika mnezi usmana wa ta'ala kana kajala zikasamia. Uisho hizo pia, unzifaneo, basuira, selaini, uwa. Ya ayuwa aladhina amanu, eni wa andu muamini mnyezi msumahanu wa ta'ala. Atuye Allah na mumtu ya mnyezi mungu, haudunga, haina juma mdishani. Atuye Rasula na mumtu ya mtume, haina juma mbali mungu ya mambieni, mzifani. Wa uli la amri minkum, nanu wambika awamu wa mtawali yani, wanabandu vanu wale tafsiri, wanazioni, haina mduvanu, ya uli la amri minkum wanumba. Wandu wafaume. Wandu wanazioni. Alaima. Amba. Wambaka sababu nuzuli. Nga usahaba mba Ammar bin Yasir. Ammar bin Yasir. Enda ama nkodo. Nena Khalid ibn al-Walida. Mwende za Khalid ibn al-Walid ni haze ifanya uhodi nchi la wambula wambu watsi roya mundima wala waroha izo olakani alafuo Khalid ibn al-Walid ni akamir al-jeshi ya kaulazi mwishiliwa ya ka general. Alafila mkodo kwa yandisa, enda Taiwano, Ammar bin Yasir haono mungu, mgolamba kaa mimi, si amini mnyezi mungu, nanga mwanzo mchi ya maifadu. Tidomba masala tuljewari, yani jewari, mungu torenga mungu ambao ingi harmo ya mani yangu ya siko menwa. Yo kira mungu kaa, zengkodo za doka. Alafola mungu abaki, Khalid ibn al-Walid alaula haja,
ajao nembu bumuzizo yombu indinata na undaba. Selo na mara mbeka wano ya silimi. Sina mimi tinkiamu wa hifadhi yangu. Ya waka munga tinkamu. Ya mbeka atujiru wa ana al-amir. Wengu ringu thoma na mungu na wengu ikomandala amir. Mungu mungu. Wengu ringu andune udo ambaka weyati kumelo hefu. Na kunga wana mungu wawo. Sawa, lazime mungu. Lazijua. Kadi wala ndo lazime shidua rati. Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwa. Ya ayu alladhina amanu, enyi wandu mwaamini Mwenyezi Mungu Subhanahu. Atiu Allah na mumte Mwenyezi Mungu. Wa atiu ar-rasula mumte Mtume. Wa ulil amri. Sasa kutubia mwa tafsiri ya ngwa mabami ke jambo wa atiu ulil amri minkum. Manawanu wana Adam ikao zozi umbe. Atiu Allah bizadu hamku pia lazima sifanye. Atiu Rasul lazima zadu hamku pia sifanye. Wa ulil amri minkum lazima mbe achuje. Azinu ambao Mungu azikubali au aziharaya. Wanaona damu. Azinu ambao jema haumbi. Azinu ambao ngwadua wako sudua. Ya baada ngwadua ngwasingorwa raha mvuu au aruhusiwa. Hizo pia zo mkini show hapo. Jema namba wa ulil amri minkum. Asaidi yaka unudongo jizo, ya ule tasawafi, chasi nga lifubisao, upande u, ule lamdi mingu. Ambe za tafsiri hezi wadi, za jalalaini, za abisodi, tafsiri tabari, tafsiri kutubi, tafsiri akama al-Qur'an li jasasi, ata jwande, umalani sisi lkubira anasafi, ha? Saidi hawa, nuwadu waji, nuwadu waji, ungo vira waka, wa ule lamdi mingu, wanu, gohanu, mkawo, wamitawa liyani, gofaume. Alafule kalima linu, wilo wilo, ilmi yani, kia ilmu, ya abu amir, ya andweke mdu ya soma, udwe sharia shamundi. Abwesa inja na duku mumbili, abwela zima mshileka yemhu, na lazima mshileka wende ujuzo mgu ya hama. Abwela zima, فانتنازعتم كم قرانا في شيء ما يدشونس فيه ماذا مخالف يعني فردوه نمجيز نمجيز الى الله والرسول نمجيز الى الله والرسول كجمع الى الله والى الرسول ila Allahi nga rejizoa mungu enda huu kanendu ranga le Qur'ani eze lungo zinu mungu wa zamba anume Qur'ani ambama inna malhamdu Qur'ani hafu mbuna anume vina mbuna anume Qur'ani ya wakalazi ze lungo zinu kazijakungulo asulani anume Qur'ani. Yemoza tufungulwa. Kabati wandu wazio nao, mana wanga weza tufungulwa na wandu ziona. Inga anzo wadama, wafuka haa. Andikawa soo, wawonaza nunga hivu. Ina mnekawa, wazuka hivu. Ikawa nuwende. Unashione, haparotawa wana, armee, maternite ya wando wakanda wafanya zibu hata alafuwa na wando kwa jakazo wa nimero watukazo wa nimero wana watawa wana etabu ya eshe koza wala mzade katujwa kaza mwana mume wala mwana mshu alafu mzimaza mwana mume mzimaza mwana mshu. Ngareje hiyo rameka vandu ekamba mnashioni, wase doji jazapu kwa menana ni mnashioni. Shanga mwezi mzoni hao ni mnashioni, utozi wana. Asu anoshi ndanaba, natenga tuko fanya. Abo wangu ni mwana mme, abo wangu ni mwana mche, abo wangu ni mwana mme, abo wangu ni mwana mme. Andoi na wangu ni mnashioni. Ama na mdengu wa tazewa wa hili, wafanya tafaisu.
fanya analizi wa ungulwa. Mwangale ulonele ziwele jinji mnambi. Walanda wafanya, lilajundua wa hundo manamisha mzima mgai benza padedo kawawa hili, nge na ziwa jinji, hane. Mbabu ulonele ziwele jinji, wende aze manamume, manalithakari mithula hadhi lontai. Manamume, ya umunda mafuhu maili ya manamisha. Ongele busu meendo lazima lide hako ije mimo yundi andizo dan leo unda ma wamshe ndunzo bawo chango shiro masi na mzana maneno na mimi wangu ni hamba na hadi haina maana pia ebano armo mji mpaka fulani ebano armo mji mpaka fulani bali sasa pia alafu bano atopando yeye mwende hadi hiyo ila ka yaona ma sawa wende wako wangu vanu babira umasi una mzana shakuja duo kachila hiyo sikabla ya abo lidaka ni mithu la adhu lontain ukaende wakaizo zivizini ziram abo chiwi chawo ezili zao chawo ya ziwono ato wano yani wanjiawa pande wa hele ziwa ono manu ziko mfinishi abo sababu ya saa tena yezi mtumana watana wanaziwono mbao Zubair ibn al-Awwam waibwana wa Sofia. Na Sofia waibwana nyemba ba mtume sallallahu alayhi wa sallam. Alafu kikomori mungu kwa mwelewa shavanga ni manga kwa mwono zindi mungu. Mana kumori kwa sine bahati ya hena mnayo. Harmwezi munga ataula sawahi dingizo, ranzize Tanzania, ranzize Kenya, kema mbegiri. Harmwezi munga, waha miho, ziko vira. Alafanu shidianaki zi munga, woya nosize, ranzi sararu za trasia taa, sasita za msato. Alafeo renga kafuazi iya, mbagi waya nosiza vai, ranzi saila taa, sakuwe na mbini. Mbaji ajoja sikuwe na bili, ajono sizea ya taa usikuge ushe. Yanti maji ya namiluwa utiyo.